Karibuni, jina langu ni Kate Crowley. Mimi ni mhadhiri mkuu katika chuo kikuu cha walimu cha Colombia, kitengo cha matatizo ya kuongea. Hii video ni la kuunga hadithi linaloweza kushughulikia tabia zisizofaa. Ni picha na maneno zinalowasaidia watoto kuelewa: moja, tabia inayohitajiwa kushughulikiwa; pili, kwa sababu tabia hiyo linahitajiwa kushughulikiwa ama vile hiyo tabia inaweza kudhuru jamii na familia ya mwanafunzi; tatu, ni nini wanaweza kufanya badala ya tabia isiyofaa; nne, faida ya kubadili tabia. Kutunga hadithi, kitu cha kwanza ni kujua tabia gani linahitaji kushughulikiwa. Jiulize, mbona mwanafunzi wangu ana tabia isiyofaa wakati huu? Watu wengi wapendeza kusoma hadithi hizi mara mbili kwa siku. Tunaongea juu ya kurudia hadithi ama matendo kila wakati. Ni muhimu kutumia lugha ya mwanafunzi. Ifuatayo ni mfano wa hadithi yaliyotungwa na walimu kutoka nchini Ghana, kutoka shule ya watoto na autism na watoto wenye changamoto wa akili. Mate yatiririka kila wakati. Mate yanuka na kifua changu cha nata kila wakati. Nikiwa na mate, watu hawanikaribii. Nikiwa na mate, watu wanakimbia, hawanipendi. Nikiwa na mate, nitatumia kitambaa nifute mdomo wangu ukauke. Nikiwa mdomo wangu ukiwa umekauka, watu wananikaribia na mimi nafurahi sana. Nikitaka mtu anisikilize, huwa namchuna. Watu huwa wanasikia vibaya sana nikiwachuna, manake ni chungu. Nikitaka mtu aweze kunisikiliza, nitaweza kumshika mkono, na nikisahau niweze kumchuna, nitamwambia pole. Nikishika mtu mkono, huwa wanafurahi sana. Nikifika shuleni, nitakaa kwenye kidato changu. Nikisimama huwa nazuia wanafunzi wengine wasiweze kuona. Nikiketi kwenye kiti changu, nitamsikiliza mwalimu. Nikitaka kusimama, nitainua mkono wangu nipate ruhusa kutoka kwa mwalimu. Nikishasimama, nitamsikiliza mwalimu na kisha naweza nitawasikiliza pia wanafunzi wakiniambia niketi chini. Mwalimu huwa anafurahi sana nikiwa nimeketi, kwa sababu mimi napenda sana kusoma. Hii inanifanya nifurahi sana.